Jesse bana mambo vipi, ujambo na karibu media kituo chako bora jazugizia updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako bora just Andrew bana mambo mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, pia zapata notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa sana kupata mfululizo wa zetu zote ambazo ziko na trend hapa bora media kwa wakati. Jesse bana, moja story ambazo zinaendelea kumegelea ni sasa kwenye mtandao wa kijamii, moja story ambazo zina trend kina maana maana kuzungumzia mingi sana hii baada ya bwana mkubwa Baba Levo cha bwana mkubwa Diamond Platnumz na mtangazaji wa Wasafi Media bwana kumchana makavu bwana mkubwa Alikiba CEO wa Clouds FM na kumwambia kwamba yeye hatakuwa na uwezo wa kumsajili kwenye FM radio yake ilijulikana kwa jina la Clouds FM ambayo amewasha matangazo siku kadhaa zilizopita, na kuzungumza kusema kwamba Clouds FM bwana ni radio ya watu wote, lakini sio radio ya machao, kwa maana kwamba sio kila mtu anaweza kufanya kazi kwenye radio yake hiyo ya bwana mkubwa Alikiba, bali ni wale tu ambao wenye kipaji na uwezo ambao wanaweza wakasimama na radio hiyo na kuipambania ili waweze kufika nayo mjini, kwa maana kwamba ni radio ambayo bado changa na inahitaji watangazaji walio imara na bora ili waweze kuipandisha radio hiyo na kuweza kufika mbali sana. Sasa ikumbuke kwamba siku kadhaa zilizopita bwana kulikuwa kuna interview ambayo alifanya ndugu yetu Alikiba na kuweka wazi kusema kwamba radio yake bwana sio radio ya watu wote, kwa maana kwamba sio radio ya machawa, kutokana na taarifa ambazo zilisambaa kwa jamii kwamba ndugu yetu Baba Levo aliweka wazi kusema kwamba yeye hataweza kusainiwa kwenye radio bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu kwanza ni radio changa, lakini pia ndugu yetu Alikiba hana uwezo wa kifedha ya kumlipa bwana mkubwa Baba Levo, na kusema kwamba njia pekee ambayo yeye Baba Levo anaweza kuachana bwana mkubwa Diamond bwana labda Diamond afe, lakini endapo kama Diamond ataendelea kuishi basi ataendelea kusimama naye Diamond siku zote, na hataweza kumsnitch Diamond kuacha kazi kwake na kwenda kufanya kwa bwana mkubwa Alikiba, na kusema kwamba hana pesa ya kumlipa bwana mkubwa Baba Levo. Sasa baada ya kuzungumza hayo tuliona ndugu yetu Alikiba alimjibu Baba Levo kumwambia kwamba ni kweli media yake ni ya watu wote, lakini sio ya machawa, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye akitengeneza mazingira ya yeye kutengeneza mazingira kuendeshwa na baadhi ya watu ili aweze kutegemea maisha yake kuishi, na kusema kwamba mimi huu amini media yangu sio media ya wale ambao wanategemea kuishi kupitia migongo ya watu wengine, ila media yangu ni ya wale ambao wapambanaji ambao wanaweza nao pia wakasimama, lazima la kuisimamisha hii media ili tuweze kwenda mjini, kwa sababu kulikuwa kuna kauli mbio ambayo alizungumza bwana mkubwa Alikiba na kusema kwamba nikikuleta mjini basi na wewe unatakiwa unilete mjini, kwa maana kwamba wale watangazaji ambao atawakaribisha kwenye media yake itabidi waipambanie hii media ili waweze kufika mbali, kwa sababu yeye pia amini ndugu yetu Alikiba atakuwa amewaleta mjini, lazima la wao kufahamika na baadhi ya mashabiki ambao wanafuatilia muziki bwana mkubwa Alikiba. Na ni kweli bana aliwini hili swala, kwa sababu tokea aanze kuwatangaza watangazaji ambao atakokuwa kwenye clown media yake, kiukweli wamekuwa wakipata umaarufu mkubwa sana, ikiwemo ndugu yetu Dula wa Planet ni moja ya watangazaji ambao walitambulishwa mapema tu bwana mkubwa Alikiba, lakini vile vile Frida Amani ni mtangazaji ambaye alikuwa ametoka kwenye East Africa Radio na kuja hapo Clown FM kwa bwana mkubwa Alikiba, naye pia ni moja wa watangazaji ambao alipatiwa maarufu sana baada ya ndugu yetu Alikiba kumtangaza, naye pia ni miongoni mwa watangazaji ambao watakokuwa wanahudumu hapo Clown FM. Sasa wakati ameendelea kuwataja baadhi ya waandishi wa habari ikiwemo ndugu yetu moja mtangazaji kutoka kwenye Manala TV pamoja na online media hiyo Manala TV, na kusema kwamba ni moja wa watangazaji ambao pia watakaokuwepo kwenye Clown Media, na kumtaja ndugu yetu Salim Kikeke na pia ni moja ya watangazaji ambao watakaokuwepo na hujumu hapo kwenye kituo cha bwana mkubwa Alikiba kilichojulikana kwa jina la Clown FM. Kiukweli kukawa kumeibuka na mjadala ya kutoka kwa bwana mkubwa Baba Levo na kusema kwamba Alikiba hatakuwa na uwezo wa kumlipa bwana mkubwa Salim Kikeke. Ukweli ni kwamba Salim Kikeke naye pia anaisha hapo kwenye Clown FM, na ndio maana amekuwa ni mtu mbaya kagua sana studio za bwana mkubwa Alikiba kuonekana kwamba zina usahihi. Kwa hiyo yeye Baba Levo alishakuweka wazi kusema kwamba hatoweza kumlipa pesa bwana mkubwa Alikiba kwa sababu hana pesa, ila yeye amekuwa ni kama kimvuli tu ambacho watu wanatumia lazima lao kujipatia kipato kutokana na jina ambalo analo na kutengeneza mazingira, kusema kwamba wamekuwa kiinvest kwa upande wake, lakini ukweli ni kwamba hii media sio ya bwana mkubwa Alikiba, kwa sababu Alikiba hana pesa ya kuweza kuendesha media bwana, kitu ambacho kili trend sana kutoka jamii na kinaendelea kutrend sana baada ya siku ya leo bwana kumuona ndugu yetu Baba Levo kuweka wazi juu hiki ambacho kinaendelea kutoka jamii, kusema kwamba ndugu yetu Alikiba hatakuwa na uwezo wa kumlipa bwana mkubwa Baba Levo kwenda kufanya kazi kwenye media yake, na kusema kwamba swala la uchawi bwana sio tatizo, tunaangalia mtu gani ambaye ana uwezo wa kuleta mashamsham ili watu waweze kuifuatilia hiyo radio. Kiukweli hicho kipawa Mungu amenibariki na uwezo mkubwa sana kutengeneza ukumbi wa mashabiki ili waweze kufuatilia kile ambacho mimi nafanya, ndio maana nimesema kwamba hata
huwa na uwezo wa mimi kunilipa kwenda kufanya kazi kwenye media yake. Hii ni kauli ambayo alizungumza mwana mkubwa Baba Levo kumchana makavu ndugu yetu Alikiba juu ya haya ambayo anaendelea kwenye mitandao ya kijamii, kwamba Alikiba alizungumza kusema kwamba media yake bwana sio media ya machawa, bali ni media ya watu ambao wanapambana, na ni media ambayo sio ya wale ambao watu ambao wanakuwa tegemezi kwa watu wengine ili waweze kuishi. Ni watu ambao wanatakiwa kuwa katika media bwana mkubwa Alikiba, ni wale ambao wapambanaji tu peke yao, na kusema kwamba waweze kuisimamia hiyo media ili iweze kufika mbali, kwa sababu bado changa bwana. Kauli ambayo alikuwa na trend sana kwa mtandao wa kijamii kumuonesha bwana mkubwa Alikiba akimchana makavu ndugu yetu Baba Levo, na siku ya leo Baba Levo naye pia kurudisha majibu kwa bwana mkubwa Alikiba. Bwana, ni vita ambayo inaendelea baina ya hawa. Baadhi ya mashabiki walisema kwamba huenda kwa sababu bwana mkubwa Diamond anamtuma ndugu yetu ndugu yetu Baba Levo ili aweze kumchafua Alikiba, lazima la kuweza kuislow down hii radio yake ijulikana kwa jina la Crown FM ambayo amefungua siku kadhaa zilizopita, na inaonekana na kuhisi kwamba huenda akaleta competition kwenye radio bwana mkubwa Diamond ijulikana kwa jina la Wasafi FM, bwana, kitu ambacho kina trend na kumekimjadala mingi sana kwa hiyo ile jamii. Naweza kwamba hiki ambacho kimezungumzwa bwana mkubwa Baba Levo kumjibu ndugu yetu Alikiba, lazima la yeye kuambiwa kwamba hawezi kwenda kufanya kazi kwenye media bwana mkubwa Alikiba kwa sababu yeye ni chawa na hana uwezo wa utangazaji, na kile ambacho alimjibu bwana mkubwa Baba Levo kumwambia Alikiba ya kwamba hatakuwa na pesa za kumlipa ili yeye awe mmoja ya watangazaji wake hapo Wasafi, amini hapo Clown Media, onesha kwamba ni tukio la kweli kama tunasema bwana mkubwa Baba Levo kumzungumzia ndugu yetu Alikiba, na unasema kwamba ni kweli ndugu yetu Alikiba anaweza akamvuta ndugu yetu Baba Levo kwenda kufanya kazi kwenye Clown FM ya ndugu yetu Alikiba. Drop a comment hapo chini utapatana na video. I hope mmeenjoy na kufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bana ndio mwanzo mwingine kazi ambazo kwa natenda Baba Media ambacho tunaomba ndio kuendelea kusana nacho kubonyeza kwa subscribe pia za notification kwa bezala ya kengele. Itakuwa sana kwa tafizo baadhi zetu zote ambazo ziko na trend Baba Media kwa wakati. Bana, this is the voice of our host Andrew, the most expensive reporter from Baba Media. Back to us for more updates.